atuambie tu kweli mwanake ni picha gani ile zipost. Eh, Diamond atuambie tu yani ile series, atuambie kuna kitu alienda kafanya huko, kwa nini sizi post hizo picha, aeleze industry watu wamuelewe, badala peleke watu na wampeleka industry na mashortcut mingi. Atuambie kwa nini haizi post hizo picha Diamond. Hello guys, welcome back to my channel Ashiano Shoki. Hii ni channel ambayo inakuletea huduma kwa East Central and Africa mzima, ambayo inakuletea hapa hivi. So, niko hapa na jamaa wangu tuweze kupiga reaction fulani. Kuna dogo fulani kule Uingereza mazee, anaitwa Didi. Didi. Bro, umesikia story? Nimeipata story, nimeifuatilizia. Eh. Ah. Atueleze Didi, Didi nasikia kwake ana mafuta kibao. Hiyo mafuta ni nini bro? Yaani mimi hoja nimeshangaa. Mafuta vichana bana. Eh, Didi atueleze tu kweli za mafuta vichana za nini hapo kwake nyumbani. Juwezi pata mwanaume anaishi na mafuta mingi hapo. Hapo nasikia Diamond alienda kwake atueleze. Alisema sijui aweze tuturushe hizo picha nini ni kuharibu nini? Nini picha zingine si za kuposti mtandaoni. Picha zingine Diamond atueleze ukweli kwa nini anataka kuzurusha hizo picha mtandaoni. Je, nasikia Diamond alienda kwa Didi nyumbani, akapata Didi ana mafuta kibao. Bila natueleza. Diamond ndio atuambie tu ukweli kitu gani inaendelea huko katika yeye na Didi. Yaani bro mimi yani hiyo sorry mimi yenyewe hata ni mimi imenichangaza tu. Imenichangaza tu kabisa kwa sababu naona wale masilibu wengi wanatokezea Justin Bieber. Nasikia African Giant, Bara Boy, pia na mongeleo story. Alafu juzi Diamond amharibu kabisa, hata nile angenyamaza akasema kwamba alikuwa kule lakini kuna picha zingine na video zingine hazifai kuwekwa mtandaoni. Sasa ni video gani zile? Atueleze kitu gani alienda kafanya kule hata kupostiza video. Unajua mimi kitu naweza nishangaza, naweza enda kwa mwanaume ndani ya nyumba yake. Alafu maana ndani ya nyumba yake katika huyo mwanaume kwanza kujikua unampata mwanaume ana mafuta mengi. Alafu mwisho unakuja kuojea ndani unafanywa interview. Watambao zipost hizo picha. Ah. Anasema sijui ni kuharibu nini huyo celeb wake. Atueleze tu ukweli. Aweze haribu celeb. Kitu gani anaenda kufanya na Dida huko kwake nyumbani? Diamond atuambie tu ukweli. Lazima wahisi kwamba hizo picha labda zikiweza kusambaa labda zinaweza mumshushisha hadi Diamond. Maybe. Yosi jua kitu gani walifanya kule. Jumi sijijua. Mimi sio Mwenyezi Mungu nijue ni nini iliendelea kule, mimi sio malaika. Nijue kitu gani iliendelea kule kwa Dida na Diamond. Jua napata Diamond anajua anasema hizi post hizo picha ni kuharibu nini wake, famous wake. Maybe akipost hizo picha unapata anashusha famous wake chini. Watu watamchukuliaje katika industry ya music? Ndio unapata katika useleb, usiende kutafuta useleb na njia zingine. Pambana. Upambane kabisa useleb utafute na njia nyingine. Sio unatafuta njia zingine. Ndio unapata sisi wa Kenya tunapambana na useleb, tunatafuta useleb. Ukiangalia kina Wilipo, ukiangalia kina KRG, ukiangalia kina Bahati. Wanatafuta useleb lakini unaweza enda mahali kama kwa penye Dida yuko. Didi. Judida tueleze kitu gani anafanyia mafuta ndani ya nyumba yake. Maybe tuwezi kujua, maybe anafanyia wanaume vingine maybe. Lakini ameshikwa na baadhi ya kesi ni zile za kunini wanawake kuwalazimisha, wanaume pia wengine kuwalazimisha. Labda kiwewe, labda kimtazamo wako, atuseme kama ilikuwa ni ukweli. Lakini je, kuna vivyoote Diamond aliweza kumake, unaona picha zingine zina trend pale anasema yani Diamond pia zimeweza kusambaa kati ya Diamond, Justin Bieber, nani Bana Boy. Maybe unapata alifailinda kufanya kitu huko juu. Huwezi niambia Diamond alienda kule akatoka hivi hivi maybe. Unajua kitu ambacho nimesikia kwamba yule jamaa akichanga paka mafuta hata gram ya wazi unapata. Unapata. Juzi niambia unapata hela mingi na unapata useleb mwingi. Maybe ulienda ukapakwa mafuta. Lingine likatereza. Hawezi elewa. Ju Diamond anasema hizo post hizo picha. Kwa hivyo Diamond atuambie tu kweli. Atuambie tu kweli. Mwanake ni picha gani ile zipost? Diamond atuambie tu yani ile series, atuambie kuna kitu alienda kafanya huko, kwa nini hizo post hizo picha, aeleze industry watu wamuelewe. Badala peleke watu na wampeleka industry na mashortcut mingi. Atuambie kwa nini haizi post hizo picha Diamond. Bro, kama uselebu ni hivyo, basi sisi wa Kenya tubaki na uselebu wetu chini ya maji. Sisi wa Kenya tubaki na uselebu. Jua sisi enda sisi kwa ati mimi ni celebu. Naimba nyimbo, alafu niende place. Maybe nipakwe mafuta ndo nijulikane. Siwezi kubali, acha ning'ang'ane kimimi.
wacha nipambane kimimi. Mungu kama ameleta riski, ameleta riski. Kama hajaleta riski, hajaleta riski. Kama si yangu, si yangu. Si yangu. Ndio maana naambiwa usichukue cha mwingine ili ukuwe na yako. Naambiwa ile siku kwenye Mungu atakumulika na tochi yake utajulikana. Angalia kama huyu jamaa mrefu JZ. Kuna watu walijua pia atafika kweli. Saizi amefika mbali, kila mtu anamtaka kupiga naye picha, amesaina makampuni mingi. Ni vitu tu ndogo tu ndio maana kwambia Mwenyezi Mungu akikumulika na tochi yake, ashakumulika na tochi. Ah. Labda wasanii wengine labda ambao ungetaka waingie katika ile njia ambayo labda kinyunjia moja au nyingine. Ya Didi pale kupaka mafuta nina nini niweza kumwambiaje? Mimi naambia tu wasanii wanyana pambana, wapambane hata kama muziki itafika mbali. Wangangania tu muziki wao kama polepole tu. Utapata na Mungu atakubariki siku moja utajulikana. Wacha kusema sijui wao, sijui nini. Siende kufanya vitu ambavyo ya kupakwa mafuta kama kina Didi, kina Diamond, ukiangalia watu pia. Wakufanya hivyo, na unajua ukifanya kitu kama hiyo, hautaingia mbinguni, wale utaiona mbinguni. Kweli. Na pia watu hao pa supporters ambao labda mtu anataka kusupport. Si kama mtu anataka kusupport, akusupport tu na roho moja, si eti mara zingine yataka kitu kingine kutoka kwako. Ah. Kama mtu anataka kunisupport, anisupport mimi. Si atake kitu nyingine wala atake kunipaka mafuta ndo anisupport. Anisupport na njia zingine. Kama anisupport kwa ma radio, TV, wanisupport na njia nyingine najua tu wenye ambaye ndatoka. Juu naambiwa ambaye mtu anakusupport utakuja kumkumbuka siku moja, huyu mtu alinitoa shimo fulani, niligrow shimo fulani, mtu ndo ameniinua penye place fulani. Acha nimkumbuke, hata nimnunulie zawadi. Mtu atakushukuru ndani yake. Sasa tu support anakuja anambia, "Oh, sijui tuende hivi, tuende kule." Ndio niujulikane. Hata kama ni mimi siwezi kubali. Kama ni njoo ndio kunisupport, ishike na mkono wako, nipeleke niingize industry. Ah. Kuliko kufika mahali wanataka kunipaka mafuta. Ah. Siwezi kubali. Na mimi mtu akijaribu hivyo naweza kufa naye. Ah. Na sasa kwa saizi tunaenda kuangalia kioo cha jamii cha ambaye Diamond ni kioo cha jamii kule Tanzania. Sasa wale masupporters ama ile kioo cha jamii ta Bongo mzima. Kwa sasa hivi maana hata pia Alikiba ameongelea hiyo story, Master J ameongelea pia hiyo story. Maki si story ya nini? Ni pozo story muongelewa. Kama saizi ile mtazamo wa Bongo saizi. Unaonaje? Ile mtazamo wa Bongo hivyo ndio shapotea. Juu Diamond ndio alikuwa anajulikana sana. Juu Diamond ndio alikuwa anapatiwa heshima. Sasa ameshusha ile heshima yake chini. Kwa nini aseme kitu kama hiyo kweli mbele ya media? Sasa angeficha tu ndani ya iwe nenda ni roho yake. Kwa nini anaamua kujisupport mwenyewe? Kusema kweli siji sezi post jua alienda kwa Dida huyo Biba akapata siji mafuta mengi, kuna kitu walifanya kule. Yaani mtu anajisema mwenyewe yani kuna kitu walifanya kule lakini zi post. Wewe hebu niambie kitu gani anafanya. Hata ukiuliza mtu kama Alikiba kitu kama hiyo atakujibu nini? Kweli. Hawa atakujibu nini? Sio kama tu umefailisha tu industry ya Tanzania. Acha sisi wa Kenya tupambane bila tunaweza pambana. Kama kitu inatokezea acha tupambane. Pambana ndio muhimu. Naambiwa mpambanaji akosi riziki yake 24/7. Pambanaji leo anaweza toka asubuhi aende nunue kitu, aende atafute kibarua mpambanaji, lakini kwa siku hizi kosa shilingi 200, hizi kosa 100. Pambanaji ni mpambanaji, na huyo mtu ni mpambanaji atapambana mpaka alishe familia yake, mtoto anasoma kila kitu. Lakini unazipata mpambanaji anaenda anapakwa mafuta. Atajichukulia vipi? Familia yake itamchukulia vipi? Diamond tu atuambie tu ukweli. Kitu gani alifanywa kwa bibi? So guys, ni story tu hapa ambayo za kuchanganua story ambayo ina trend pale ya Didi. Ameweza kufikisha pale mahakamani katika ile gereza la UK. Na je, labda pale UK Didi akaweza kupatikana na ile madai ambayo ameweza kusemekana pale. Je, inaweza kumuingiza pabaya pia? Inaweza kumuingiza pabaya, je anaweza kufungwa? Ndio unapata kitu kama hiyo inafunga mseke. Kama ya katati ama hukumiwa kinyongo. Ndio unapata anafanya lazimisha wanaume, wanawake. Sana maanisha nini? So guys, kama wewe ni mgeni hapo kwa Yano Show, hii unafanyaje? Unafinya unaenda pale YouTube, una click ile subscription button, una subscribe, una like, una share. And guys, let us make it a wrap.